Ukiona huyu mtu anakuja kuanguka kwenye shida, sio shida imemwangusha, sifa zimemvuta, kupongezwa, kushangiliwa kumemvuta, baadaye ndipo akiwa amechukua ule utukufu, Mungu ameondoa mkono wake, shetani huleta shida, inamsukuma kama kumsukuma mlevi. Nasema tumishi kaanguka kwa sababu aliumwa, kashindwa, mwisho wake umekuwa mbaya kwa sababu pengine alizingilwa, watu walikuwa walimtia gerezani, walikuwa na vizia, watu walimtendea hiki. Hapana, mara nyingi mtu akishavuka miezi miwili mitatu sita na amesimama kabisa kwenye wokovu, shida haiwezi kumtoa kwenye njia. Shida haiwezi kumtoa kwenye njia. Atatolewa kwenye njia kwa heshima na posho na vitu na kuzungukwa na wanadamu ambao wengi wanakuwa wametumwa na shetani. Hata kama ni maaskofu, ni wachungaji, naanza kumwalika, najikuta hatulii, wiki yuko kule, wiki yuko kule, anahubiri kule, anahubiri kule, na asijue Mungu aliyemfanya kufika hapo alimfanya kwa sababu alikuwa mtulivu, alikuwa ni mtu wa kufuata maelekezo ya Mungu na mara nyingi kwa karibu na Mungu, wala sio kuzurura zurura hivyo. Kwa hiyo wengi, na ndio maana unaweza kukuta mtu amezunguka kuhubiri kuna kule, na huko kwa ameanguka na binti, huko kukaanguka na kijana, huko ni kwa sababu hakujua kwa nini alipanda kufika ile level. Mungu alitazama nini kumruhusu apande kufika ile level, na yeye anaacha ile, anaanza vile wanavyomuita, wanavyokaribisha, na baadaye anabadili hata mambo ya kuzungumza, mkazo wake, msimamo wake, kwa sababu anataka waone mwalikaalika. Anaanza kupunguza makanisa mengine, na kwa watu wengine anaanza kuendana nao. Na kupa picha kweli, ndio maana Mbarikiwa pamoja na sifa kubwa alionayo pengine amumuoni sana. Juzi tu hapa nimefanya ibada mahali, pamoja na kwamba ibada hizi nitaendelea, lakini kuna kitu nimenote. Watu wanaokuja kwenye ibada kama vile tamasha, ibada maalum zinazokuwa zimetengwa nje ya kanisa, wanakuwa wamelenga kuburudishwa zaidi. Kwa pamoja na kwamba tulikuwa tumetafuta namna ya kile walicholenga wakipata kwa sehemu kidogo, lakini tulivichanganya na injili ya muda mrefu sana, injili ngumu kali iliyochukua muda mrefu zaidi kuliko zile nyimbo ambazo mpaka nyimbo kadha walitaka zingeimbwa hazikuimbwa. Lakini bado kuyafanya matamasha mengine na matukio mengine kama yale, tutakwenda kwa akili kubwa kama vile shetani anavyojiupdate, anavyojiongeza kutafuta nitawamalizaje hawa, na sisi tutatafuta, kwa sababu hatutaacha. Yalivua wengi, yaliwapata watu wengi, wengi walipata mtazamo sahihi kuhusu ibada, kuhusu Mungu, lakini pia nyuma yake kuna kuwa na mtego. Kwa nakwambia mambo ambayo ninajua kwamba wengi waliosimama hawafikii malengo ambayo Mungu aliyakusudia kwa sababu ya posho na sifa, heshima ambazo waanza kuzipata hapo katikati. Ukija sura ya 15 utakuja kuona kwamba kwenye mstari wa 4 neno la Bwana likamjia Abraham likinena, huyu hata rithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. 6, Abraham akamwamini Bwana, naye Bwana akamsabia jambo hilo kuwa haki. Abraham sasa ana miaka 95, ana miaka 95, 100, anaambiwa kama zilivyo nyota za mbinguni ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kamwambia kwamba huyu mtoto wa mjakazi wako sio atakaye rithi, bali ni mtoto wa Sara na miaka 90. Abraham akamwamini. Abraham kamwamini Mungu. Lakini ninachotaka kuonyesha, pamoja na Mungu kumhesabia haki, lakini bado hajamwamini Abraham. Mungu anamhesabia haki Abraham kwa jambo hili kwamba, ise we jamaa kiboko, we jamaa hata nikuburuteje, hata nikuburuzeje, bado unaniamini. Lakini mimi nakuona sawa, una haki, ila mimi sikuamini. Bado kuna vipimo kadha wa kadha ambavyo nitakupima. Sasa pana vipimo vingi ambavyo ukisoma kuanzia hiyo 12 mpaka hapa. Mungu sasa anamwamini Abraham, katika Mwanzo 29 kuanzia 22. Utakuja kuona sasa mpaka Mwanzo 20 na sio 20 mpaka Mwanzo 22 unakuja kuona Abraham kashughuliwa kwa mengi. Mungu amemuona amefurahishwa naye, amemhesabia haki, ameguswa na Abraham, lakini hajamwamini. Kwa hiyo hatua ya kwanza, ukitaka Mungu akuamini kwa mabilioni ya shilingi ama kilicho zaidi ya mabilioni ya shilingi, mabilioni ya pesa, mabilioni ya dola, basi kuna hatua ya kwanza ya kuaminiwa na Mungu, ambayo sasa tukisoma mstari wa 11 sura 22, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim. Tayari hapa amebadilishwa jina. Sura ya 17 nadhani hapa, sura ya 17 akabadilishwa jina. Yes, sura ya 17 akabadilishwa jina, sasa anaitwa Ibrahim badala ya Abraham. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia, malaika Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Hapa ndipo Mungu anasema, kwa maana sasa ndo nimejua, huko nyuma sikujua. Sasa ndo nimejua, sasa huko nyuma sikujua. Ukitaka ujue sasa ni kuanzia hapa. Abraham hakupimwa tena, hakujaribiwa tena, hakupitia tena majaribu. Yaani akawa anaagiza tu, nendeni nchi fulani, mtamkuta mwanamke amejitwika hiki, mchukulieni mwanangu mleteni. Hakupimwa tena, hakujaribiwa tena. Sasa hapa zile ahadi zilianza kutimia moja baada ya nyingine akiwa hai, na hata baada ya kumaliza miaka yake ya kuishi miaka 170 na kitu, akamaliza, yani akaishi kwa wepesi duniani. Kwa hiyo hatua ya kwanza Abraham alivuka, na wewe unaweza ukaivuka pamoja nami. Haya nayokuambia ndiyo yale ambayo ninapitia. Niko kwenye mchakato huo, niko kwenye njia hiyo, niko kwenye namna hiyo. Twende pamoja ikiwa Mungu alikukusudia na mpaka akakupa nguvu ya kusikiliza topiki hii na fundisho hiyo. Nimekwambia hiki ni kipindi cha kusuguliwa ambacho huja baada ya kuonyeshwa Ken. Ndio kipindi cha kuonyeshwa kushiba na kuona njaa. Unaweza kuwa unapewa, ukajikuta wakati mwingine vitu vipo, wakati mwingine havipo, lakini unaandaliwa kuwa askari kamili. Hapo kuna kupoteza heshima yote uliyokuwa nayo kabla na baada tu ya kuokoka, heshima uliyokuwa nayo kabla na baada tu ya kuokoka. Yani hata kama uliokoka, ukiwa umechoka, umedhalaulika, umedhalilika, umeachwa, umetengwa, ndio ukajikuta baada ya kuokoka tu kaonyeshwa heshima fulani, kupendwa, baraka, lakini kaja aibu, namna fulani ya hovyo, dhaifu. Lakini kumbuka, hautakuwa mhitaji, hautachakaa, hautakosa chakula na mavazi. Hapo utakuwa hujasikiliza clip iliyotangulia, sababu wengine nakosa chakula na mavazi kwa sababu ya mamichango na namna nyingi ambazo mnaharibiwa na wahubiri wanaofanya wafuasi wa dini si wafuasi wa Kristo. Baada hapo nikakwambia kipindi hichi unaweza kupoteza marafiki wakale na jamii yako ikawa inakuchukia. Huchukua miongo kadhaa, huchukua zaidi ya miaka 3, miaka 10, 17, 20. Kama kina Yusufu ameonyeshwa ndoto na miaka 17, lakini amekuja kuwa mfalme na miaka 30. amekuja kuwa kufikia yale mafanikio yake na miaka 33. Kwa hiyo ningetamani sana ufahamu ya kwamba Yusufu alipita kwenye namna zote hizi ambazo baada tu ya ndoto kanza kuchukiwa, kanza kuuzwa, anafika mahali, fika kwa Potifa, pata kibali, kile kibali kinanyang'anywa haraka sana, kwenda gerezani, pata kibali, anawasaidia watu, wanamsahau, baadaye mpaka baada ya Mungu kuona amemsugua kweli kweli, ndipo baadaye akamrudisha, akamleta kwenye kila ambacho alikuwa amemwaahidi kuwa msimamizi wa vitu vyote kwa neno lake, kisiwepo cha kuingia wala kutoka ndani ya nchi, vyote vikawa chini yake. Baada hapo, niko karibu na mwisho, kipindi cha kuaminisha watu cha 3, kipindi cha kuaminisha watu ambacho ndilo jambo gumu sana kuliona duniani. Zamani uolokole ulipokuwa unaingia, ulikuwa unaweza ukasikia watu wanasema mpe yule, ni mlokole yule, vitu vitakuwa salama. Lakini kwa sasa ukitaka vitu vipotee, mpe mlokole. Taanza kuambia ndugu alikuja fulani, kile kitu nikatumia nitakurudishia. Yani jamii siyoaminika kwa sasa, isiyoaminika, na ndio maana uwezi kaona kirahisi hata sehemu za serikali kawakuta walokole, yani wamo wanaowajaribu jaribu, lakini hata mamlaka nyingi zinajua walokole ndio wezi, wasanii wa kiakili sana, wanaiba kwa akili sana, ndio wezi wakubwa, wajanja. Tuna rais ambaye anatafuta waaminifu, lakini sio anawapata kirahisi, pamoja na Bwana asifiwe. Hapa Tanzania tuna rais ambaye anatafuta waaminifu, lakini vigumu sana, anapata shida sana kuwakuta, kwa sababu alisha study, alishapitia, alishafanya research na kujua hawa ni mitume tu, watumishi wa maaskofu, manabii, waimbaji wa Bwana asifiwe na mapambio. Lakini ulokole kabisa na wokovu kabisa ndani yao ni vigumu. Na kuambia kitu ambacho na uhakika nacho, raisi tuliye naye kwa hapa Tanzania utafuta sana apate mtu ambaye akimkabidhi jukumu fulani hata atalala usingizi kwa amani. Wapo ndio, nadhani hata aliyowapata amefanya research hiyo, huenda ndio hao, lakini naamini naumiza kichwa, lakini ni vigumu sana kupata mtu ambaye kawaaminisha watu. Watu wana uhakika huyu kimwacha na mke wako utamkuta salama, kimwacha na binti yako utamkuta salama, kimwacha na mumeo, kijana wako utamkuta salama, kiacha mali, ukiacha nini vyote utakuta salama. Kimkabidhi jukumu fulani, ukimwambia ende kule, alilokuambia ndio ni ndio, na kuambia amefanya, alivyofanya ndivyo alivyofanya, yani ni vigumu sana. Kwa hiyo tulia kwa Mungu na utafute namna ya kuaminisha watu ambayo, lakini hii ni nyepesi sana, maana ukishamaliza kumwaminisha Mungu, huwa naye Mungu huingia ndani ya watu kuaminisha kwamba yule mimi namwamini. Ikiwa mimi namwamini, nini kwa nini msimwamini mtu wangu? Huyu ni mwanangu mpendwa, ninapendezwa naye. Hizi sauti Mungu alianza kuzieleza kwa Daniel, alianza kuzieleza kwa Yesu baada ya kumpima kwa muda wa kutosha, alianza kuzieleza kwa Musa baada ya kumpima kwa miaka zaidi ya 40. Alitoka Misri akiwa na miaka 40, akaenda kuchunga ng'ombe na kupitia mapito hapa na pale Misri, na baadaye kwenye nchi ya ugeni kwa muda miaka 40. Baadaye alivyoanza kutembea na Musa na wana wa Israeli, Mungu alikuwa akijitokeza kwamba huyu Musa, nyie nitaongea kwa maono, na binti nitaongea kwa maono kwa fumbo, lakini Musa nitaongea moja kwa moja. Wakati mwingine akasema leo nitakuthibitisha mbele ya wana wa Israeli ya kwamba mimi ni pamoja nawe, mpaka Mungu aanze kukuthibitisha. Amekupima muda wa kutosha, ungana nami kukua na kuendelea katika baraka hii ambayo Mungu amekusudia kuja kukubariki nayo, lakini pitia hatua hizi. Na hatua ya mwisho ambayo nimeongea ni wepesi, fursa opportunities, options, yani wepesi wa mambo mengi. Utakuta vitu vingi vinaanza kukujia, vinaanza kukukaribia. Kasoma Daniel moja pale nilikosomea juzi, lakini kusomea mwishoni tu, lakini kusoma mwanzoni kuanzia Daniel moja, naona mfalme anatafuta watu wazuri wa sura, wenye elimu, wenye ufahamu mzuri, watakao simama mbele ya mfalme wake, lakini mbele ya mfalme wake, mfalme wa Babeli. Lakini Danieli wanaambia walishwe chakula cha mfalme. Danieli na wenzake watatu wakasema, pana, sisi hatutakula hicho chakula kwa sababu kilichosababisha uzuri tulionao ni Mungu kuwa karibu naye. Kwa hiyo hatakula hicho chakula chako. Mfalme wakabaki na mfumo ule wa nyuma, na bado walikuja kuwa na hekima mara 10 zaidi ya waliokula chakula cha mfalme. Walipendeza, walinenepa, walionekana vizuri zaidi. Kwa hiyo hawakukurupukia kila zawadi waliopewa. Waangalia kina Paulo, hawakukurupukiwa ng'ombe walizoletewa kama ubiri wenu wa sasa. Mkienda kutoa pesa, wanavyoimba, wanavyohubiri, wanafurahi, wanasema ndo upako, ndo mazawadi ya kila namna wanakurupukia. Ni kwamba wamekwisha kupata thawabu zao. Lakini wewe mwanangu, fuatilia vizuri, rudia tena kujifunza fundisho hili kwa makini. Mungu anakusudi na wewe, na wala huhitaji kwenda kutabiriwa kwa mtu, kuwekewa mikono na mtu, kuambiwa mwaka huu ni mwepesi. Hapana, fuata kanuni hizi, utakuwa na mwaka na maisha mepesi kuliko hata huyo anayerukaruka juu na kusema pokea pokea, wakati yeye mwenyewe ana shida na hivyo vitu. Anakuzunguka tu ili akuonyeshe kama unapokea, na vishuda shuda kuvitengeneza kwamba umenunua magari na nyumba si na nini, kwa sababu yeye alikuombea. Huyo ni mwizi tu kama wezi wengine. Lakini mafanikio kabisa kabisa ni ya kikanuni. Abudu ili uishi kwenye njia za Mungu, wala si kwa sababu kuna mtu atakuombea swimali, utajiri na mazagazaga na matakataka wanayosema, ili hali ni wao wenyewe wanashida navyo. Mwizi tu, pamoja na shuhuda ambazo wengine wanashuhudia. Nataka nikwambie, ni yeye anacheza dili pamoja nao, au shetani, kwa sababu amemzingira na kumzunguka, ndiye anayetawala yeye na kusanyiko hilo, na miujiza mingi ndiye anayefanya. Mara nyingi ndipo nakuta na kuna vitu anawapa, mmehonga ngono, mmeiba, mmetapeli, mmeiba serikalini. Sema, Mungu amenipa hivi vitu. Vitu haviji kwa njia hizo. Mabilioni ambayo ninasema hapa hayaji kwa njia hizo, ama zaidi ya mabilioni ya dola, bilioni ya pesa, bilioni ya dhahabu, bilioni ya madini, almasi, lulu na chochote kile, haviji kwa njia ya kuombewa. Vinakuja kwa njia ya kanuni vya kuombewa. Hivi mali, magari, wachumba, watoto, wamevianza wajuzi tu hawa, wamevianza wajuzi. Lakini Yesu alipokuja mwenyewe, zaidi ya yote alifufua wafu, aliombea watu magonjwa, na alitaka wamche Mungu. Baada ya hapo hakuombea wachumba, hakuombea magari, hakuombea nyumba. Zaidi ya yote alipoombea chakula, aliombea chakula kiongezeke pale, wale pale, baadaye waendelee kumcha Mungu. Lakini kwenye pesa, waliposema sisi tusaidie, tugawanye pesa, akasema jiepusheni na choyo, wingi uzima mtu humo katika wingi wa mali. Mimi sijaja kwa kazi ambayo watakuja wezi wa miaka ya 2018, 19 watakaanza kuambia tuna upako wa kuombea mali, utajiri, heshima na ujinga mwingi. Mungu wa baba yangu akupe kuelewa haya, na yakakutoe kwenye dimbwi lolote la mateso yako, na kuleta uhakika wa baraka na heshima mbele ya maisha yako, pamoja ama hata kama utapitia aina yoyote ya ugumu, ukaone fundisho hili kuwa ni dira maishani mwako, katika jina la Yesu. Amen.